Naam, asante sana Manzo. Bila shaka ni wakati ambapo labda angekuwa ni muda wa kawaida tungekuwa nyumbani tukinywa kahawa tungu kusubiri chajio, lakini hata hivyo jukumu letu kama wana habari kama wewe ufanyavyo pale na huyu Baraka Mluka nimesikia kikuchesha sana ni kwamba tuwafahamishe wa Kenya kila kinachoendelea kabla kuingia katika meza hii studio ndogo ya Kivumbi 2017 nilikuweko kule ndani kuhakikisha kwamba shughuli inaendelea. Na kusema kweli ni kwamba kufikia sasa IBC inaripoti kwamba tayari fomu zile 34A zimefika 40,356. Kwa hivyo tunasubiri labda kama 500 hivi zikamilike, alafu tuangalie pia zile 34B zimfika ngapi, watamaliza saa ngapi ili tuweze kuwapatia ripoti ile. Lakini kwa sasa bado niko na Joy Brenda ambaye ni mchanganuzi, nilikuwa naye awali na tulikuwa tunaangalia mambo yako namna gani, idadi zinavyopanda za fomu zinavyoshuka hapa, ripoti zinavyotolewa. Brenda, kama LSK muungano wa mawakili umetoa ripoti yao pia na kusema kwamba hewala aliyeshinda basi awe ameshinda, hizi ripoti nyingi kutoka maeneo mbalimbali sasa hivi ya LSK zinaashiria nini Brenda? Wajua shughuli ya observers ni watu ambao si washindani wa kwa hivyo wenyewe hawako katika kinyang'anyiro, lakini wanaangalia na wanakagua kuona kwamba vile uchaguzi umeendelea kama uko sawa, kama uko sambamba. Sasa kikundi kama Law Society ni muhimu sana kwa kuangalia, manake wao wanaelewa sheria na pia wanaweza kuwa na ule professionalism. Kwa hivyo wakizungumza wanazungumza kama wataalamu, kama watu ambao wanaelewa sheria na wanaelewa vile inastahili kuendelea. Na kwa sasa kwao kusema kwamba wameona kwamba vile IBC wamefanya kazi yao kufikia hapa, wamefanya kwa kakamavu na wamefanya vile ilivyostahili katika sheria, ni jambo linasikizana na vile tumesikia kutoka kwa African Union, vile tumesikia kutoka kwa commission zingine na East Africa. Na ni jambo ambalo linatuambia basi kama wa Kenya subra ni lazima. Manake ni lazima. Kwa sasa hata kama inachukua muda mrefu bado vitu vinaenda sambamba, havijaharibika. Hapo hapo tu Joy, kwa sheria ifuatwe, hawa ni wanasheria. Je, NASA ama serikali iko na njia ipi na ipi na ipi ya kufuata iwapo sasa hivi IBC watajitokeza pale na kutangaza kwamba mshindi ni Uhuru Kenyatta? Njia nzipi NASA kufuata kisheria na labda serikali yenyewe? Haya, sasa IBC wakija wakitangaza fulani ndo ameshinda uchaguzi, vitu kadhaa vinaweza kutendeka. La kwanza ni kwamba atakayeshinda atakubali ushindi huo, achukue certificate yake, na atakayeshindwa pia atakuja ampongeze mwenzake na aseme sisi wote ni wa Kenya na akubali uchaguzi vile umeenda na ende zake. Hilo ni la kwanza. La pili, aliyeshinda anaweza kukubali ameshinda, aliyoshindwa akuja aseme nimesikia vile mmesema lakini sikukubaliana na haya maneno, na kwenda zake kufululiza hadi mahakamani. Akifika mahakamani basi sheria inachukua mkondo wake, na ikisema kwamba kweli aliotangazwa mshindi si aliyoshinda, basi lazima atarudi kwa uchaguzi tena. Na hilo basi ni jambo ambalo IBC itabidi watafanya uchaguzi mwingine katika siku 60 zinazokuja. La tatu, aliyoshinda anaweza kwamba wewe ndo mshindi, akubali ushindi wake, lakini aloshindwa aseme sikubali ushindi huu, na alafu pia naye aseme by the way na pia sendi mahakamani, mimi nataka tu nikatae, nijitetee tu kwa njia zangu mwenyewe. Mahakamani siendi, kukubali sikubali. Na sasa hilo ndo kitu ambacho watu hawatarajii. Manake ikifika hapo sasa ni miguu niponye, ni mwenye nguvu mpishe, mwenye kidari nakwambia. Na Wakenya tulikuwa hapo, kuna mara mbili awali ya hapo katika historia ya Kenya tumefika hapo, 2007 katika vurumai zilizotokea, na pia mwaka 1982 tulipokuwa na ujaribu wa kupindua serikali. Na mara hizo mbili wa Kenya ndo waliona vile vita na vurumai vinaweza kufanya kutatiza kila kitu. Njia ya tatu hii ya kwamba nimekataa matokeo, sija kwenda kotini lakini nitatumia mbinu zangu, ndo hatari ambayo hatuiombi kwamba itokezee. Na ndo kwa maana kila siku naona kila mtu anainua mikono na ni maombi misikitini, kanisani, kila mtu ni muombe kusema yeye wala
tuachieni basi amani. Hata kama mengine tumepoteza, angalau amani. Tunavyozungumza hivi mtazamaji ni kwamba shughuli hii ya kuhakiki hizi fomu bado yaendelea hapo ndani katika ukumbi ule maalum ambapo tutakuwa tunakuletea zile picha moja kwa moja ili uhakikishe kwamba shughuli hii si kwamba imezagaa, yaendelea na kuna wale waangalizi mbalimbali na vile vile wawakilishi wa vyama pale ndani katika ukumbi wa IEBC, shughuli ile ya kukagua, kuhakiki na vile vile kuwekwa katika ule mtandao ikiendelea. Joy, kabla kwenda hewani nilikuwa nimekuuliza kuhusu yule mdakuzi ama mdukuzi ambaye NASA walimripoti, alafu mwandani wa NASA ambaye pia naye alitoa zile fununu. Wengine wanahoji kwamba wote hawa ni wadukuzi. Je, kuna mmoja ni mdukuzi halali, mmoja haramu, tusemeje? Wajua kila mtu upenda ombea. Naam. Mimi kama mwanamke pia udaku ni jambo ambalo ni tamu sana kusikia. Na katika hali kama hii, kama unataka kusikia ujumbe ambao unakufurahisha, mtu yeyote wewe hutamwona kama mdakuzi, wewe utamwona kama mtu ambaye ni messenger wa kweli, mtu wa hakika. Katika awamu hii, mtu ambaye tunastahili kumsikiza ni mtu anaitwa Chebukati. Yeye pekee ndo anaidhini Kenya nzima kusema fulani ndo mshindi. Kwa hivyo hata uwe na mwandani, kama mwandani hajitokezi kusema mimi ndio Chebukati na mimi ndo nilisema, hata huyo mwandani hakuna kitu anakuambia ambacho unaweza kutegemea. Atakuwa ni mwandani feki. Ni mwandani feki. Na ndo kwa sababu hata jina lake hatuambiwi, tunaambiwa tu yuko huko ndani kwenye mabano yani. Lakini jambo ambalo pia linasikitisha, mtu kama unatenda kazi na ulichukua kiapo kwamba utafuata sheria na kanuni, na I'm sure alichukua pia kiapo ya usiri, kwake kuanza kufanya kuleta maneno na ndio kwa maana anajificha, mtu kama huyo si Mkenya halisi. Manake Mkenya halisi, hata kama kuna kitu ambacho kinaegemea upande mbaya, njia kufichua ni kusema waziwazi, kila mtu aelewe wewe ni nani, na utoe pia na ushahidi wako ndio tukuelewe vile unavyosema. Maana sasa unaweza pata mtu pengine ameenda amepata ahadi fulani akaona atoe hii area ya habari gushi. Lazima watu wajihadhari. Naam. Na pia kuna wale ambao walikuwa na hoji kuangalia muda ulivyosonga, manake udukuzi ulifanyika juzi usiku saa 6 usiku ikielekea asubuhi hiyo ya jana. Alafu sasa wanajiuliza, je, ripoti hii halali ambayo inasemekana ama hesabu hii ilipatikana wakati gani, ikadukuliwa wakati gani, ikabadilika wakati gani, ikawekwa mtandaoni wakati gani? Kuna maswali kama hayo, nyie kama wachanganuzi mwajiuliza? Lazima tujiulize, maanake vile ulivyosema, kura bado zinaendelea kuhesabiwa, mahesabu bado yanaendelea kuwasili. Kwa hivyo ni nani alimaliza kuhesabu na alimaliza kuhesabia wapi, kama hata walohusika hawajamaliza wenyewe kuhesabu? Manake tulipofika sasa, tuko karibu na mwisho lakini hatujawasili mwisho. Kwa hivyo hata mtu akitoa hesabu, tunataka kuona hizi hesabu zako ulifikia vipi. Tukiwa skuli tulikuwa tunaulizwa, ndio umetupatia jibu lakini tuonyeshe. Mwalimu wangu alikuwa anazita workings, ndio naona jibu hapa chini, lakini kufika hapa ulitumia njia gani? Wengine wakaita formula. Formula yenyewe ni ipi? Naam. Kama mtu anatoa ndo hii nimepata jibu ndilo hili, haya basi sisi bado tuwahesabu upande wetu, lakini wewe manake ndo mwerefu sasa, tuonyeshe uliwasili kwa hilo jibu namna gani. Joy, twasubiri taarifa nyingi sana hapa. Moja, tumemuona Rafael Tuju ambaye ni katibu mkuu wa Jubilee, na wanahabari kama tulivyo tuko na njaa sana ya habari, tukafikiria atasema nasi, hajasema. Jubilee watulie ama wajibu NASA? Wajua Jubilee pia hao wanasubiri kwa hamu na gamu, na katika hali kama hii ningelipenda pia wao waseme jambo, manake vile sisi pia tunasubiri na tuko na hamu ya kujua, pia wao wanajua, wana hamu ya kujua na pia wafuasi wao wangelitaka kusikia kutoka kwao. Kitu ambacho ningeliomba pia na wananasa pia kuzungumzia wale ambao ni wafuasi wao na kuambia subra, tulieni tafadhali, subra, tulieni. Manake katika hali kama hii watu hawajui waeleke wapi, wafikirie nini, wafanye nini. Ukitoa ujumbe useme watu rudini kazini, kila kitu kiko shwari, tuko hapa, tuko macho, tuko ngangari, basi wanasema viongozi wetu wanaangalia. Kwa hivyo hakuna haja ya sisi kuketi hapa kusubiri. Na ndio jambo nataka kuona Jubilee wakisema, na pia NASA kusema ndio tunaona shida lakini tuko hapa, tunangangania, tunashughulikia. Lakini hilo Joy, wale wana NASA pale, wawakilishi Mdavadi ndio wamezungumza. Ndio. Raila hakuzungumza.
na hawakutoa ujumbe wote kuwaelekeza wafuasi wao kulia ama kushoto. Na wametulia tu akawaambia sisi tunaomba tu kwamba IEBC tangaze. Pale wamegonga ndipo ama kama walivyosema wengi walikuwa wanataka kusubiri watatoa taarifa ina gani kuelekeza labda wafuasi wao au la. Wajua katika sheria tulioko nayo sasa naam, ukitoa matamshi ya kuwafanya wananchi watoke kwa vita hilo ni election offense. Na kwa wao pia hawataki kujiweka mahali ambapo watajipata awako mkondo mbaya wa sheria. Manake katika hiyo sheria hata kama una ushindi lakini upatikane na haya makosa utapokonywa ushindi. Ndio maana wamesema tuomba atutangaze. Wamekataa kutangaza wenyewe. Lazima hata ukiachilia farasi wamemfunga bado kwa kamba, haendi mbali. Akienda mbali sana unaona wanamrudisha. Ana farasi na kule urefu wa kamba yake. Nakwambia na leo hata kuna mwanamke mmoja nilikuwa mtaani na kuna mwanamke mmoja alisema jambo nikaona huyu mwanamke ana busara yake. Akasema hawa wanasiasa tumewapigania, tumewapigania hata tukaenda nini tukaenda vituoni tukapiga kura zetu. Sasa na wao pia watupiganie ndo wanaelewa ni nini inaendelea. Watu wapiga wakimaliza watueleze. I think mali pia wa Kenya wamefika. Wanastahili kuambiwa nyinyi nendeleni na shughuli zenu. Sisi ambao tunahusika tuachieni. Na tukimaliza tutaweleza vile livo. Lakini kuambiwa watu subirini, subirini si vizuri. Naam. Si vizuri. Hapa Joy tuko sisi wanahabari wa hapa nchini na vile vile kuna wanahabari wa mataifa mengine wako hapa. Na mitandaoni wa Kenya wamelia sana. Na kwa ajili ya kwamba kuna baadhi ya mataifa ama wanahabari ambao wanaeneza habari ambazo zinaweza kugonganisha wa Kenya. Je, si wanahabari wa Kenya ni kwamba tumechukua tahadhari sana ama tuwaocheza mchezo wetu vilivyo? Hapana, wajua sasa wale wa nje. Naam. Jambo ambalo litafika kwa editor na lipate nafasi katika hewani ni jambo la msisimuko. Kwa hivyo lazima wataonyesha picha za vurugu vurugu vurumai, wataonyesha Kenya kuna shida, kuna taswira. Maanake unakumbuka hata kabla waanze watu kama European Union walikuwa wamesema tunaona dalili za vita hapa na pale. Lazima wafuatilie hiyo story wafikishe mahali. Kwa hivyo kwa hatulaumu lakini ndo kwa sababu nashukuru wa Kenya walio mtandaoni wametoka wakasema vurumai wapi na watu na pia wanaweka hata picha zao. Wanasema nyinyi mnasema huko Kisumu mimi niko Kisumu. Ndio hii picha ya Kisumu. Niko sawa. Kwa hivyo wanahabari wa Kenya washikilie hapo hapo. Pale pale na Wakenya walio mtandaoni mkiona habari kama hizo mnaambia achaneni na sisi ndio wenyeji tunajua na tuko sawa. Na mshukrani sana bila shaka huyo ni Joy Brenda Mdivo, mfasaha kweli wa maneno haya. Nasema asante sana kwa kuwa nami katika studio zetu hizi ndogo za Kivumbi 2017 katika ukumbi ama uwanja huu wa Bomas. Ukumbi uko pale, mambo yanaendelea, tutakuwa tunakupatia picha zile hesabu inavyokwenda. Nimekufahamisha kwamba tayari fomu 1040 zimefika na ningependa ama naomba tutukue pumziko kwa sasa, lakini atakuwa nakuja Yusuf Ibrahim ambaye atakuwa nakupasha mengi kwa lugha ya King'enge. Twakesha hapa sisi hatulali kwa ajili yako wewe mtazamaji. Nasema asante sana kwa kuweza kuwa nasi kwa muda huo wote. Hadi sasa endelea kutazama KTN News, manake hapa ndipo kitovu cha utangazaji wa uchaguzi huu 2017. Mie ni wako Lofty Matambo, kwa heri. Kivumbi 2017 for all your election coverage.